Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Bwana kwa sababu ya asubuhi ya leo. Kama vile nilikuwa nimewaahidi wiki iliyopita ya kwamba tutakuwa na our morning breakfast show. Na ndio tumeanza sasa leo. Nashukuru Mungu wa biguni kwa sababu ya uzuri wake na kwa sababu ya wema wake. Topic ya balo tulikuwa tunaongelelea ni kusema ya kwamba kuna watu kuna ongea about the spirit of decreasing and increasing. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndio nilikuwa nasema ya kwamba pana watu wanaweza kuja kwa maisha yako, badala ya kuendelea unashuka. Bwana apewe sifa. Pana watu wanaweza kuja katika kijiji chenu, badala ya kuendelea mnashuka. Bwana asifiwe. Pana watu wanaweza kuja katika biashara yako, badala ya biashara kuendelea inashuka. Bwana apewe sifa. For example, kulikuwa na mwanamke twende katika kitabu cha Samueli wa kwanza, nianze na hii ya mwanamke anaitwa Ana pamoja na mwaliko wake anaitwa Penina. Bwana apewe sifa. Hawa mama wawili walikuwa wake wa mtu mmoja, alikuwa anaitwa Elikana. Bwana asifiwe. Na wakati Ana na Penina, Biblia inasema kwamba walikuwa wake wa Elikana, basi Ana badala ya kuongezeka alikuwa anapungua kwa sababu ya mambo ya mwaliko wake ya mke mwenza. Mke mwenza kila siku mambo ambayo alikuwa anamwambia Ana hayakuwa mambo ya kumfanya aendelee, hayakuwa mambo ya kumfanya apate nguvu, hayakuwa mambo ya kumfanya ainuke. Hapana, yalikuwa mambo ya kumshusha, yalikuwa mambo ya kumfunja moyo, yalikuwa mambo ya kumwambia zaa mtoto wako mtume, wewe tasa utalishwa huku mpaka lini. Yale ni mambo ya kufunja moyo. Wakati kuna mambo yanaendelea ya kukufunja moyo, basi hauwezi ukaendelea, hauwezi ukainuka. Kitabu cha Samueli wa kwanza na mstari wa kwanza, tuanzia hapo na haya yake ya kwanza. Palikuwa na mtu mmoja Warama msufi wa nchi ya milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana, mwana wa Yerobohamu, mwana wa Eliu, mwana wa Tou, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Ana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Ana hakuwa na watoto. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kumwabudu ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Ofini na Finehasi, makuani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile alipofika Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote wanaume kwa wanawake sehemu zao, lakini Hana umpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Bwana asifiwe. Wakati ambapo kuna jambo unapitia katika maisha yako, Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumza mambo ya Hana, nirudi kwa Daudi, alafu bado nitarudi kwa Abrahamu na Loti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo itakuwa ya kwanza, ya pili nitazungumza kuhusu Daudi, ya tatu nitazungumza kuhusu Abrahamu na Loti. Bwana asifiwe. Basi Biblia inasema ya kwamba Elikana alikuwa anaondoka kila mwaka anachukua dhabihu, anampatia mkewe Penina sehemu yake, anawapatia watoto wa Penina sehemu zao. Biblia inasema ya kwamba basi Elikana akawa anafanya hivyo mwaka baada ya mwaka. Biblia inasema ya kwamba wakati Elikana alikuwa anaenda kutoa ibada, kulikuwa na makuhani wawili ambao ni watoto wa Eli, ambao ni Ofini na Finehasi. Maandiko inasema ya kwamba lakini Elikana alimpenda Hana, kwa hivyo akimpatia Penina 1,000 wala 10 wala 1,100 wala ng'ombe, anampatia Hana mara mbili. Ingawa atalisha ya kuwa anampatia mara mbili, mke mwenza mwaliko wake
anakuja na maneno ya kumfunja moyo. Inawezekana wewe unaomba sana, lakini watu ambao unatembea na wao wanakufunja moyo. Inawezekana Mungu anakunenea sana, lakini watu ambao unashirikiana na wao, unawapa ndoto zako, unawapa maono yako, unawaambia vile Mungu anakuzungumzia, wanakufunja moyo. Bwana apewe sifa. Mpaka wakati ambapo utamuita Mungu akuunganishe na watu ambao hawatakufunja moyo ndio uweze kuinuka. Basi roho yule Penina alikuwa na roho ya kushusha. Bwana asifiwe. Alikuwa na roho ya kumshusha Hana. Penina alikuwa na roho ya kumshusha Hana. Hana alikuwa na tumaini ya kwamba ndio nimetoa dhabihu, ndio nimetoa ibada, ndio nimeomba Mungu, ndio nimeitana. Lakini baada ya kuitana niko na tumaini, maana nimeomba Mungu naye atanitendea. Nimeomba Mungu naye atanifanyia. Nimeomba Mungu naye atanifungua. Nimeomba Mungu na mungojea atanipatia mtoto. Baada ya kuwa katika tumaini la kungojea, Penina anakuja anamwambia, wewe tasa unaishi huku ukilishwa, ukifanyiwa hata sadaka, unapewa mara mbili. Ana anafunjika moyo, anasikia kana kwamba heri hata angeenda kuomba. Kuna watu ambao wamekuja na roho ya kukushusha, wakati ambapo wanakusema usishindanilie na wao, wanga wamebeba roho ya kushusha maisha yako. Kataa hiyo kwa jina la Yesu. Ana siku moja akatambua ya kwamba Penina amekuwa na roho ya kumshusha, Penina amekuwa na roho ya kumfunja moyo, amekuwa na roho ya kumtoa mahali ambapo alikuwa amepanda, kwa ngazi ambaye alikuwa ameenda, kwa mahali ambapo Mungu alikuwa amempeleka. Maandiko inasema ya kwamba Penina anakuja na mkejeli, Hana akimtuma mtoto wa Penina, Penina anakuja na matukano, Penina anakuja na hasira, Penina anakuja na uchungu. Hana anakuaruhusu wa moyo ambaye alikuwa ametafuta Mungu, hata anachukizwa na ile ibada aliyekuwa ametoa, na ile dhabihu aliyekuwa amepewa na mume wake, anachukizwa naye. Anajiuliza ya kwamba sasa hii maana yake ni nini? Kwa sababu nilikuwa kwa Mungu, nilikuwa mlimani. Mpendwa, labda umekuwa kwa maombi, na wakati umetoka kwa maombi unakutana na watu wa nyumbani kwako, labda ni mume wako, labda ni watoto wako, labda ni jamii yako, wanakufunja moyo. Hana alikuweko, na baadaye alikubali kumtafuta Mungu na roho yake, akapokea roho ya kuinuka, ya kuinkriza, kwa sababu alikuwa amefanyiwa decrease, alikuwa ameshushwa sana na yule mke mwenza ambaye alikuwa anaitwa Penina. Na tangaza ya kwamba si Mungu wa biguni akusaidie, Mungu akupe neema kama ile ana alipokea. Akaenda Shilo, hata hakula, hakunywa, hakuongelesha mumewe, akaenda kwa madhabahu, akalilia Mungu. Maandiko inasema bado roho ya kumshusha ilikuwa inamuandama. Bwana apewe sifa. Wacha tuendelee ndio nikimalizia. Roho ya kumshusha ilikuwa inamuandama. Bwana apewe sifa. Hata wakati ameomba, amejitoa kwa Mungu, kuhani mkuu ambaye alikuwa kwa madhabahu ya Shilo anajitokeza. Praise the name of the Lord. Ningetamani ujichunguze asubuhi ya leo, uone ya kwamba ni roho ya namna gani imekuandama. Ni roho ya kukushusha wala roho ya kupanda? Haleluya. Kwa sababu kama umeandamwa na roho ya kushuka, hauwezi ukaendelea. Hata ukijitoa, utoe dhabihu, uombe, kabla hujatambua ni roho ya aina gani huwa inakushusha. Kuna watu ambao wanaanzia biashara, all of a sudden biashara inashuka. Wanaanzia ndoa, lakini kwa muda kidogo ndoa inafunjika. Wanaanzia uhusiano, muda kidogo uhusiano inafunjika. Wanaajiriwa kampuni, muda kidogo wanafutwa kazi. Ni roho ya kushuka ndio inakuwa imekuandama. Ilikuwa imeandama Hana. Roho ya kushuka imeandamana na roho ya kufunjika moyo. Haleluya. Ndio ushuke, lazima ufunjike moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wahubiri wengi wameshuka ni kufunjika moyo. Manabii wengi wameshuka ni kufunjika moyo. Waumini wengi wameacha kanisa, wamekaa nyumbani kwa sababu walifunjika moyo. Hawakutambua kuna roho wa kushuka
imeandama maisha yao. Nimekuja nikutoe katika hiyo madhabahu ambayo imekuwa ikiongea kwa anga yako. Hana ametufundisha kwa mfano mwema. Yeye alijitoa akaenda akatafuta Mungu. Hakutafuta kuhani, hakuenda na sadaka kama vile mume wake alizoea. Hata wewe jua siri ya kutafuta Mungu na utaona Mungu atakavyo kutendea. Bwana apewe sifa. Twende mstari wa sita. Biblia inasema kwamba hila mwenzake umchokoza, hila mwenzake umchokoza sana. Bwana alikuwa amemfunga tumbo, hila mwenzake umchokoza sana ili kumuudhi, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia, Ana unanililia nini? Kwa nini huli? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto kumi? Ndipo Ana akainuka walipokula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri akasema, e Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utayaangalia mateso ya mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, ndipo mimi nitakapo mpa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake. Hapo alipoendelea kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo mlevi, huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli alimwambia, "Je, utakuwa mlevi hadi lini? Ashilia mbali divai yako." Ana akamjibu, "Asha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywi divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingu wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyo nena hata sasa." Ndipo Eli akajibu akasema, "Nenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba." Bwana apewe sifa. Basi roho ya kukatalika ilikuwa imemwadama Hana. Na kama vile nimesema mwanzo, hata kwa madhabahu, labda umeomba umejifunga, lakini unapoenda kwa kuhani wako, unakuwa na roho ya kuwa rejected. Anakukataa, anakurejecta, anakutenga. Kisha na sababu ni gani? Roho ya kukatalika imekuandama, iko nyuma yako, haitaki utokee. Lakini Ana alimimina roho yake akiwa na uchungu, akiwa na huzuni. Basi nataka niseme nini? Mahali ulioleka wamekukataa, wamekurejecta, ndugu za mume, dada za mume, dada za mke wamekutenga, jamii yao, mzazi wake amekukataa, mimina moyo wako mbele za Bwana. Kwa kanisa umeshiriki, umekataliwa na mchungaji na waumini, basi lilia Mungu, maana kuna kile ambacho kitazaliwa kitakufanya uheshimike. Ana ambaye alidharaulika aliheshimika kwa maombi yake na kwa kujitoa kwa moyo. Mungu akubariki na akutendee mema. Wacha ni kuombee
katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaombea wasikilizaji na watazamaji wote, Bwana, wale ambao wamepitia uchungu kama ya Ana, wao wamekuwa wanatamani kupanda lakini wanashuka. Lakini wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu, utawasaidia watakapoashiria roho zao kama vile Ana aliashiria moyo wake. Bwana, wabariki na wasaidie. Naomba msaada na wema wako. Kwa jina la Kristo nimeomba na kuamini. Mungu akubariki, Mungu akuinue, akukumbuke kama vile alivyomkumbuka Ana. Ana alipoelewa Penina ni wa kumshusha, alijipeana kwa Mungu. Mungu akamfungua tumbo. Adui zako wakijua weakness yako watakuwa na kushusha naye. Mungu akusaidie na akubariki. Shalom, shalom, mubarikiwe na Mungu.